binti anaitwa Siwema. Siwema Kalamari dume la pwani. Na anashangaa hata yule mangi anamkatalia kununua kitu kwake pale dukani. Sijui amepata na ujasiri gani. Yaani watu wanakubaliki tu wanachukua hela alafu wanaenda kuitupa chooni. Ukijichanganya ukiweka kuchanganya na zile hela ujue hauna kitu kwenye biashara yako. Anafanya hawima. Anamaliza. Yani bro unazidi kuongea unazidi kunichanganya ni yani mimi hata sijui nafanyaje. Unajua yule binti ndio ambaye huaga mimi anatokea kwenye njozi zangu. Kila siku ananisumbua na hilo jina ambalo nataja wewe Siwema ndio huyo huyo Siwema ambaye mimi kila siku ananisumbua kwenye maisha yangu. Na kule mimi nishindwa kuzungumza kitu chochote nikasema tukija hapa utanielezea vizuri. Sasa unavyoongea yani mimi kikweli hata sijui nini yani roho yangu naipeleka wapi. Siwema ndo anakutokea wewe kwenye ndoto? Ndio yule binti anayenisumbua mimi siku zote. Mbona hiyo kasheshe hiyo? Yaani ninavyokuambia Siwema ni sio mwema kweli. Yaani si wema. Yaani yule ni ubaya kwa ubaya. Hawezi kufanya vitu vyake tofauti na vile anavyotaka yeye. Sasa wewe siku zote anavyokutokea kwenye hizo ndoto, kwa nini usiniambie? Mimi unajua hata ungenielezea kwa mcholo tu namjua. Sasa ndio hapo kwenye fikra za kawaida. Yaani kuweza kukuelezea stori zake zote zile, mimi jina lake lilikuwa halinikai kichwani. Na hata tu shape yake kukuelezea iko hivi na hivi na hivi ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu ndo kama hivi mazingira yenyewe ya kichawi. Umekwisha. Sasa wewe ukisema hivyo nimekwisha unakosea. Yaani wewe una watu wengi hapa mtaani. Unaweza ukafanya kitu chochote kile mimi cha kuweza kunisaidia. Sidhani kama utakuwa kutalimu mdogo wako ni nani nipotee hivi hivi. Bro, hebu fanya kitu bwana. Let me do something. Hii inaitwa kibambarusa niliyokukabidhi, sawa? Sawa. Hakikisha kibambarusa unaimwaga kuta zote za nyufa. Sawa. Yule mchawi anapopita wewe ndio unamwaga, maana huwa anapenda kupita kwenye nyufa za ukuta, sawa? Sawa. Nataka ukawatangazie umma kwa mimi ndio kimondo, sawa? Tawile mganga. Na hakikisha ukimwaga ile dawa usisahau kukata mauno. Sawa. Kibambarusa hiyo haina shida. Kibambarusa inaitwa hiyo dawa. Sawa mheshimiwa. Hapo mchawi utakuwa umemkamata, umesikia? Sawa. Wewe mwenyewe mtajua mtafanyaje. Mmemzalizisha vipi? Mmempeleka serikali za mitaa, kituo cha polisi? Sawa. Mmemuua, mmemchoma moto? Hiyo ni yenu, mchawi hafai. Samahani sana kwa hiki ambacho nilihitaji kujua kutoka kwako. Na wala usinifikirie vibaya na ukaona mimi ni mtu tofauti kwako. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye huu mtaa na hususan wewe pamoja na baba yako mnazungumzia kwa ukubwa sana. Unajua sisi ni binadamu na kufichana fichana au kuficha mambo inakuwa ipendezi. Itafikia siku utakuja kukosa msaada. Wewe na baba yako inasemekana kwamba nyinyi ni wachawi wakubwa sana hapa mtaani. Ni watu ambao mmeshindikana na mnaogopeka mno. Hilo la kwanza. Lakini tukio lingine kwamba wewe ni chuma ulete. Samani kwanza kaka yangu, chuma ulete. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kujua ukweli kwenye hili. Naomba usinifiche. Niambie tu, mimi unajua sio mtu mbaya. Mpaka nakuuliza hivi, sina nia mbaya na wewe. Samani kwanza kaka yangu. Kuhusu chuma ulete, mimi sio chuma ulete. Na kitu kingine najua leo kuambia maneno haya atakuwa yule kaka dukani. Yule kaka dukani mimi ananitaka siku nyingi lakini sasa mimi simpendi. Na ndio maana mara nyingine nikienda pale dukani anashindwa kunihudumia. Na kuhusu baba yangu wanamsingizia tu. Yeye anapenda sana kumwongelea kutokana ni mtu mwenye msimamo hapa mtaani. Babangu mimi sio mchawi, binadamu tu apendi maendeleo yetu. Katika hii jamii yote mchawi hafai. Kwanza anashusha maendeleo ya watu kabisa. Anaua watoto sana. Yote hao unakuja kukuta labda mtoto amekamatwa amechinjwa. Ni haya tu mazingira haya. Ya kichawi ya. Kichawi. Kabisa. Maendeleo? Nakuelewa. Nataka uende ukamkamate, fanyeni lolote. Nishamaliza kazi yangu. Nakuelewa kimondo. Nipe madini.
nipe utamu. Utamu unakuja, utamu unakata. Utamu unakuja, utamu unakata. Nipe utamu Kimondo. Kafanya kazi. Amnya amnya komleza chite lukola. Kani chirungu changu. Kani chirungu, jika ni mjeni. Ah, sawa. Kani chirungu changu. Ni mjeni. Kani chirungu changu. Ni mjeni. Na mina uya nacho. Ni mjeni. Na mina uya nacho. Ni mjeni. Hakikisha masharti. Sawa. Huku naenda. Hakikisha masharti. Sawa. Hakikisha masharti. Sawa mganga. Nomba jika. Nomba yonyumba nionondoka nayo. Kani chirungu changu. Ni mjeni. Kani chirungu changu. Ni mjeni. Kani chirungu changu. Ni mjeni. Kani chirungu changu. Na mina uya nacho. Ni mjeni. Na mina uya. Lungo lungo hoye ye. Hoye ye ya. Lungo ni mheta lungo. Bakala. Lungo ni mheta lungo ye. Wazimu. Mchali sio mtu. Kwa kuhusu hilo, usiwaze kabisa. Yaani unajua? Ngoja nikwambie. Yaani wewe ondoa wasiwasi. Yaani mimi sina ubaya na wewe. Ningekuwa nina ubaya na wewe hata hapa tulivyosimama, mimi ningekuogopa sana. Kwa ukinificha ficha tutashindwa hata kusaidiana hapo baadaye. Hebu niambie ukweli, usinifiche, nakuomba sana. Kwa sababu hivi vitu yani vinazungumzwa unajua kwa ukubwa sana. Na wewe ndio mtu ambaye unazungumziwa tofauti. Kwa hiyo mpaka nakaa kuongea na wewe kuwa mwazi tu. Kwanza tuachane na hayo. Kakaangu, kwanza nimefurahi mimi hapa kuwa na wewe. Hadi muda huu. Niseme kwamba kwani umeoa? Mimi sijaoa na wala sijafikiria hilo. Unajua mimi na malengo yangu ambayo nimeshajiwekea kwenye maisha yangu. Kwa pindi nitakapokuja kukamilisha malengo yangu ndio nitafikiria hayo mambo mengine, sio kuja kuoa au kuwa kwenye mahusiano au mapenzi. Kwa sasa hivi bado sana. Yaani sifikiri na wala siwazi kuhusu hilo. Nadhani umeelewa. Sawa, nimekuelewa. Wallahi. Hivi kuone ndo wahitaji huko. Ndo kumumunya au kumumunya? Bake wala wamumunya wasikia vitu wapata laza. Halafu kuna mda mwingine yani mwanangu yani uelewi yani. Yagusa hii. Hapa leo ndo wasangaa watanganya mambo tu hapa. Hai ndo yaitwaje hii. Bake huko ala pipi, huko ala biskuti. Mwisho wake vaenda kugandiana hivi kwenye mwili. Wasikia la hapo. Ona buludani tu. Au mtoe kwanza hii. Wewe kama kuona babangu maso shida zako. Baba na mwana wanakula na kucheza. Baba na mwana. Wabaki nataka kula kitu nikuambie. Ale mwanangu, shughuli uliyofanya leo kweli ndio umejua kutekeleza majukumu yako. Kwanza yani umehamisha duka zima. Umelileta hapa nyumbani. Mtoto mdogo sana yule anataka kukusumbua wewe kuzalilisha mbele za watu. Jana hasa baba kwa mzee nani huyu? Mzee Kimembe. Nimesikia kesho kutwa mwanaye haja kuolewa pale. Sasa ukipiga kwenye harusi ile kuna muda yule bwana harusi afungiwa sehemu hivyo aweka asema bwana ana kula solo na mimi nyama bwana ana kula solo. Waenda tena sasa wachukua ile solo lote wale ni hapa hata kijapo tunapiga solo tunapiga jumaneta tunapiga mpaka nani yule. Usije babangu yani hapa ni kula kujigaragaza maana vitu vyote nilivyo beba dukani kwake ni vitu vya 2000. Kwa sasa hapa babangu sijali maana yule mtu kajifanya ile mimi si ndo chuga si na nini. Yaani unajua kanisema pale. Pole bwana Mangi. Mangi pole bwana. Unajua kinachonuma ni kitu kimoja blaza. Wamenifelisha kila kitu mimi msingi wenyewe ndio ulikuwa ni huo mdogo mimi sina hata mia ndani. Mimi wamenibia kila kitu bila inaliuma. Pole sana. Pole Mangi. Pole. Unajua binadamu hawana maana sana.
Wewe hakuna kitu hapa. Hakuna huduma hapa. Sasa hizo. Chafi hakuna huduma. Sawa. Sasa huyu mbona analia na matatizo gani? Huyu kaibiwa. Kaibiwa kila kitu ndani huko. Hakuna chochote. Sasa ameibiwa vipi wakati duka hili limefungwa? Hicho ndio kinachonichanganya mimi blaza. Haki ya Mungu mimi nimefunga duka vizuri usiku. Nimeondoka hapa nimetia kufuli nimeenda nyumbani. Narudi hapa kufuli langu nimelikuta vile vile. Na nimeingia ndani hakuna shimo, hakuna tobo useme labda waliingiza kitu wametoa. Yaani wameiba kila kitu blaza ndio najiuliza uwizi wa aina gani huu unaoendelea hapa mtaani. Yaani ndio hicho kinachoniumiza mimi kichwa juu. Yaani mbeza tena kila mtu anayepita hapa mtaani ananiangalia mimi dukani kwake. Ina maana wewe wewe akufanzia vile alafu yeye alikuwa anajua labda sisi labda mambo tu yale ukimpa hela labda hela zapungua ila hiki ulichomfanyia hiki kikubwa. Afunga duka pale ajiona kama amekuwini. Kumbe sisi watu tuna kitu kimoja kinaitwa ile mpenyezo. Discipline mapambano. Ujue pale kilichofanyika yule mdudu pale pale vitu vya penya. Sipkate huo uona mkubwa huu. Basi huwa badilishwa huwa kama donge la sukari lile. Kile kidogo hivi au kama ile mbegu ya aladali. Sisimizi pale anaonekana sisimizi yapita na ule mzigo. Kumbe mimi pale mwanangu nilikuwa nimejitisha makleti ya soda yale kama nane hivi kwa wakati mmoja. Ila angeona hivi aona kidogo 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 yapita tunasema sisimizi ile mbona anaondoka sana sukari. Kumbe duka la hama. Sasa hivi akienda pale baba akifungua. Hola. Na sasa hapa nikimaliza hapa waona huko. Ndio naenda kukandamiza huko. Pake vyote vile nagonga mimi nikikandamiza hii leo usiku katika mizungumo yangu kule nikitembea kwenye nyumba za watu. Aenda kuchafua ile hayo watu watu wakaa sikia buu. Wao wapiga Yusuf. Hasa ile ambaye maliza kupiga Yusuf. Hasa watu wasangaa mbona chumba cha nuka hivi kama na jaga litaka kumbe ndio naingia mbona naenda kufanya tafalani kwenye vyumba vya watu leo. Sasa bwana alikutolea kitu mama amenifurahisha hatari baba. Maa katika kuzunguka kote huko mtaani. Kuna sehemu nimepita nikasema ngoja ninunue kwa zambu gangu nusu. Tupo hapa wili. Kwa sasa hapa nataka nikaiunge rosti. Na dogo letu sio shida zetu tunakula. Hapana, kaniletee soda. Eh we baba na upendi vitu vizuri. Leta soda bwana. Nawe. Kwa nini wala sio vitamu hivi? Watakataa vitu vitamu gani? Wataka kunitia mimi kile kile batumbo. Sala hapa mpaka takuinuka siwezi. Ah, sikiliza. Huyu bwana asizunguke zunguke. Ukweli na ujua. Ukweli gani ambao unaujua wewe? Huyu kamnyima huduma siwema. Mtoto wa dume la pwani. Yule binti anaitwa Siwema. Siwema kalamari dume la pwani.